Huu ni muda ambao viongozi wa Simba wanategemewa kukutana na kushauriana ama kukaa kikao ambacho kitakuwa kinahusu internal CAF postmortem review kupitia msimu wao wa kimashindano wa kimataifa. Ndivyo namna ambavyo klabu zinakuwa zina operate. Of course, mara nyingi unapokuwa umefikia malengo na hata unapokuwa haujafikia malengo zaidi, hichi ni kikao muhimu ambacho viongozi huwa wanakikaa ili kufanya tathmini ya namna ambavyo msimu wao wa kimashindano kwenye upande wa kimataifa umekwenda, na hii haitokuwa na tofauti yoyote kwa upande wa Simba. Viongozi wa Simba ni wazi watakaa kwa ajili ya kufanya tathmini ya msimu wao wa kimashindano wa kimataifa ambao haujakwenda vizuri hata kidogo, kutaka kujua walikosea wapi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni wazi hawakukitarajia wala hawakukipanga kabisa kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa, kwa sababu kawaida matarajio ya Simba kila msimu kwenye michuano ya kimataifa ni walau kufika robo finali, kisha malengo mengine ya msingi yanaanza kuandaliwa kuanzia hapo. Lakini hichi ambacho kimekuja kutokea kwa maana ya wao kushindwa hata kumaliza nafasi ya tatu, just imagine, imekuwa ni mshtuko mkubwa kwa upande wao, na ni wazi watakaa na kuzungumza kuhusu nini ambacho kimesababisha wamekuwa na msimu mbaya kiasi hichi. Matarajio yao yalikuwa ni yapi na uhalisia ambao umekuja kutokea ni upi? Ukijaribu kutizama, kuna kukinzana kwa kiasi kikubwa sana kwenye matarajio ambayo Simba walikuwa nayo na kwenye uhalisia ambao umekuja kutokea mwisho wa siku. Ina maana hapo unategemea CEO, mwenyekiti wa klabu ya Simba, upande wa wanachama, upande wa mwekezaji na baadhi ya viongozi wengine wakutane, wakae, wajaribu kutizama KPI zao, key performance indicator, viashiria vya performance ambayo ilikuwa imetarajiwa ama imewekwa na klabu, ni kwa kiasi gani havijaweza kufikiwa kwenye upande wa kimataifa. Na majibu ya hichi kitu hamtokuja kukiona hadharani, lakini kitakuja kujidhihirisha kwenye mabadiliko ambayo Simba wataanza kuyafanya kwenye namna ambavyo watakuwa wanakiandaa kikosi chao. Kwanza, kitu kikubwa ambacho kinadhihiri hapa ni kwamba, ama kitakuja kuonekana kama kilikuja kuleta changamoto ya msingi katika klabu ya Simba, ni kuacha usajili wote ukafanywa na mwalimu. Inawezekana hili wakati linafanyika mwanzo wa msimu, kwa maana Fadlu Davids kuwa ndo mtu ambaye anapoint wachezaji, kisha mwekezaji Mo Dewji anakwenda anafanya biashara ya kuwasajili hawa wachezaji, pengine kwa kipindi kile ilikuwa inaonekana kama sio issue, lakini ukweli ni kwamba hili limewaathiri Simba kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kwamba kuiacha biashara yote ifanywe na mwalimu, kitu ambacho si kawaida kwenye misimu yote ambayo Simba amekuwa na uhakika wa kufuzu kutoka kwenye hatua ya makundi. Kwa zaidi ya 90% usajili ulikuwa unafanywa na uongozi. Mwalimu alikuwa anaweka bayana ni eneo gani anahitaji liboreshwe. Mchezaji mwenye sifa hizo alikuwa analetwa na viongozi, na ni kwa kupitia msaada wa mtu aliyekuwa anaitwa Mels Dalda, yule chief scout wa klabu ya Simba ambaye alijiuzulu mwezi wa 10 mwaka jana. Yule kwa sehemu kubwa miaka 4 iliyopita alikuwa ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa sana alikuwa anahakikisha Simba inapata wachezaji ambao inawahitaji. Yeye ndo alikuwa na point kwamba mchezaji fulani, uongozi unamwambia bwana, sikiliza, mwalimu kasema anahitaji mchezaji mwenye sifa 1 2 3. Yeye kwa nafasi yake kama msaka vipaji kwa niaba ya klabu ya Simba alikuwa anahakikisha hao wachezaji wanapatikana mwisho wa siku. Sasa safari hii imekuwa ni tofauti. Usajili wote umefanywa na mwalimu Fadlu Davids ambaye wala hakukaa kabisa, akawa amejikuta ameondoka. Kwa hiyo kundi kubwa la wachezaji ambao wameendelea kuwepo mpaka leo wamekuwa ni wachezaji ambao walisajiliwa na mwalimu mwingine, kisha wamekuja kufanya kazi na walimu wengine ambao pengine sio wachezaji specifically ambao labda wao wangetamani kuwatumia. Kwa hiyo hapo unakuta kuna mgongano wa kiufundi, mgongano wa kiuwasilishaji, changamoto. Kwa kitu ambacho ninaamini kitakwenda kubadilika safari hii ni kutoacha usajili ufanywe na mwalimu, kwa sababu maisha ya walimu katika vilabu ni mafupi sana. Ukisema usajili wote unaokabidhisha kwa mwalimu, matokeo yake ni kwamba akiondoka unampa kazi kubwa mwalimu anayefuata kuja kufanya kazi kiufundi na wachezaji ambao pengine wengi sio chaguo lake, hawaingii katika mipango yake, hawaingii katika mifumo yake. Shida ndo zinakuja kuwa kama hizi. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, kuanzia sasa hivi Simba wanaanza kuweka malengo kuhusu namna watakavyoendea msimu unaokuja, kwa sababu kiukweli mashindano ya CAF ni mashindano ambayo yanatakiwa yawaingizie fedha nyingi sana Simba kwa kufuzu kila mwaka kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kuna fedha nyingi ambazo Simba wameikosa kwa kushindwa kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo
ili makosa kama haya yasijirudie tena, unataka kuhakikisha kwamba unafanya kitu cha uhakika kwenye kujiandaa na msimu mwingine mpya kwa ajili ya hii michuano. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatarajiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kunatarajiwa kuwa kuna mabadiliko serious ya Simba kwenye namna ambavyo watakuwa wanayaendea malengo yao ya msimu, hasa kwenye upande wa kimataifa, kutorudia baadhi ya makosa ambayo waliyafanya msimu huu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatarajiwa kufanyika, na mwisho wa siku majibu mtakuwa mnayapata kupitia matendo tu ya Simba wenyewe yatakuwa yanawaonyesha kwenye namna ambavyo watakuwa wanaendea vitu kiutofauti kuanzia sasa hivi, kwa sababu ni wazi ukirudia kitu hicho kwa kutegemea matokeo mapya, wewe unakuwa ni wenda wazimu tena. Wanasema mwisho wa siku upo umsema kwamba kuendelea kurudia kitu hicho kwa kutegemea matokeo tofauti ni wenda wazimu. Kwa Simba hawawezi kuendelea hawataweza kabisa kurudia utaratibu ambao waliufanya msimu huu. Hilo ni wazi. Watabadilisha utaratibu wao wa usajili. Ushawishi wa mwalimu kwenye kuleta wachezaji utakuwa ni mdogo kama ilivyokuwa miaka yote, na ndio maana mwisho wa siku unaona ni kama vile Simba pia wanajaribu kuja na utaratibu wa kutaka kuleta watu tofauti kwenye timu. Mkurugenzi wa ufundi, hii ni nafasi ambayo Simba wameitangaza kwenye timu kwamba anatakiwa apatikane huyu mtu. Mkurugenzi wa ufundi ndo anakwenda kubeba maono ya klabu inacheza vipi, isajili wachezaji wenye sifa gani, ilete mwalimu mwenye sifa gani wa kuja kuendana na kile ambacho falsafa ya klabu inakitaka mwisho wa siku. Kwa hiyo haya yote ni katika kujaribu kuhakikisha kwamba makosa walioyafanya msimu huu Simba Sports Club, hasa kwenye upande wa kimataifa, manake hayaendi tena kujirudia kwenye msimu unaofuata.